This is Agenda TV, sauti ya mwananchi. Now, let me tell you, if you are a party leader, you must be wanting to become a president of the Republic of Kenya. Kama wa munyinyi unataka kuwa president, mimi nitakuunga mkono ukuwe party leader wa Ford Kenya. Kama unataka kuwa president. Lakini kama unataka kuwa party leader ndio ukuwe MP wa Kandui, sasa hiyo unatusumbua na unatupotezea wakati. You are wasting our time. And we know who can be president, who cannot be president. Sasa bana weta, sisi umetupigania kama Waluya. Na sisi kama vijana Waluya tumesema tutawanyorosha ba. Mukifanya mchezo sisi tutawanyorosha muingie kwa line. We shall not accept our community tena yande kuwa auctioned na kutumiwa vibaya kugawanisha na kupiganisha viongozi wetu. That is why personally mimi nilikuwa nasukumana sana na chama cha ANC na Mheshimiwa Musalia, but nilienda mbele ya kanisa kama kijana mdogo nikaomba msamaha. Nikasema Mheshimiwa Musalia, I will work for you, nitaweka chama yetu pamoja. In the same spirit as a young leader in Western Region, I want to urge Ford Kenya youth leaders, musikubali chama itoke kwa weta, kwa sababu weta ndio mtu ambaye tunaheshimu. I want to tell you, and I want to be very blunt. Na mimi nitakuja huko, mimi ni mercenary for hire. Mtu ambaye anagusa Weta, anagusa Musalia, because those are our two leaders. If we weaken Weta and Musalia, we are weakening the Luya nation. Na hii injili imeandikwa kwa Bible, nitakutafutia verse nikusomee nikuambie penye imeandikwa kwamba we must respect leadership and we must give strength to our leaders. Mwisho kabisa, kwa sababu roho imeanza kunipa, sisi kama jamii tuwe pamoja. Now, this time round, vile amesema in 2022, we have no shortcut about it. Ile shida ambayo nimesikia mheshimiwa akisema kwamba sisi tunatumika kama ngazi ya jamii zingine kupanda, wakifika kule juu wanagonga ngazi na nka chini, tunabaki chini. Mimi ningependa kuambia mheshimiwa Khaniri, kabla hata tuongelee hiyo ngazi, kwamba adui ya Mluya sio Mkalenjin, adui ya Mluya sio Mkikuyu, adui ya Mluya ni Mluya mwenyewe. Mwenzako akipata wewe unasikia vibaya. Na tusipotatua hiyo tunadanganyana. Tusianze kulaumu ati oh Wajaluo wanatugawana, oh Wakikuyu wanatugawanyisha. Hapana, ni sisi wenyewe tunajigawanyisha. Na leo nimefurahia na ningependa father, tafadhali leo ukiomba, ombea sisi Waluya. Haswa sisi viongozi Waluya na wenye tuko hapa ndani. Sababu shida ya Waluya iko tu imekaa hapa na sisi hapa ndani. Mheshimiwa Moses Wetangula, shida yako ndio huyu wa Munyinyi amekaa na wewe. Mheshimiwa Moses Wetangula, shida yako ni Governor Wangamati amekaa na wewe, amevaa mask. Mheshimiwa Speaker, shida yako ndio huyu Wangamati, mnasumbuana. Sasa shida ndio hii hapa. Kama mnaweza ombewa leo na muokoke na Waluya wakwe pamoja, basi tutafika hata hiyo kana na mnasemanga tutafika. Lakini kama tutakuja hapa tutoke twende kule nje tena wa Munyinyi useme wewe ndio tena party leader, tena upige weta vita, we shall be wasting time. And I want to tell you Moses, we are watching you people, you and Musadi. Nimewaangalia. I'm almost giving you the last chance. If you guys are not delivering this thing in 2022, tutawafukuza mutoke mbele yetu kabisa. I'll want now to take charge. I think I have enough experience to fight for the leadership of this country. I think I've come of age. So we want to give you full support. But we've waited for far too long. This is our time. Sioni vile watu wanatoka nyuma,
kina William Ruto, who are younger than you, junior than you, wanakuja, wanawapita, wanakuwa mbele yenu na nyinyi mko. And you have the people here who are willing, who are supporting you, who are dedicated to make sure that you get to where you want to get to. Bandu banje ba Bungoma, mbola buta amanu no mbola malai. We want to be in a position where Muluya is on the steering of this country, na yoka bula khumiyandu, so that we kuzakhu hurra khubulahi kholo bandi ba ulira bulahi. Jumatano pia ukinyesha na mkono nasema hiyo ni hani. Ukinyesha vingine nasema hiyo ni offside. Kwa hivyo kazi yangu ni ya referee, and me I want to support all of you to jenge county yetu. As I finish, I was going to say, Mheshimiwa Khaniri, ukiona akifika mahali amefika, it is because the people of Vihiga have invested in him. They have invested in that leadership. Let us also, as people of Mulembe, learn to invest in our leaders. So that tukienda kushikana pamoja, if we go for any negotiations, we shall be heard when we are stronger and when we are together than when we go separately. Huambane. All of us belong here. Mimi nilizaliwa hapa na mimi ni mtu hapa. Na Mungu ametupanga kazi zetu. Mimi na support Mheshimiwa Mnyinyino tulisoma naye, gamba na ndio yako wakati huu tumsupport. Mimi pia mnisupport, you can support me at MCS, because when Bungoma grows we all grow. When Bungoma goes down we all go down as a people. Kwa hayo machache, sianza kama youth winger wa chama. Akatembea akawa kanzola. Akawa chairman wa Bungoma, akatawala Bungoma hii yote. Akawa mbunge mara pili. Na wakati akiongea ulikuwa unaona sindu simulimo. So let's pray for him and his family. Tukitoka hapa, Senator Khaniri kama commissioner wetu ndio watashughulikia mambo ya mazishi Nairobi, vile tulifanya mbunge wetu wa Matungu jana, ili tumulete in another week or two tumusindikize. La mwisho, corona iko na inaua watu. Mimi nilipoteza ndugu yangu, mtoto wa baba, mtoto wa mama, tukazika. Haleluya fwelu khalene lukhole le khose lulu khaleta luya. Tafadhali tujilinde. We are going into festive season. Governor with our county leadership, tusimamishe vitu inaitwa disco matanga. Na watoto kucheza ngoma usiku toka saa 12 mpaka asubuhi. Without caring. Jamii ya Mulembe ndio tumepoteza kwa corona kuliko jamii yote Kenya hii. Madaktari tena. Dr. Doreen Lugalik kutoka Tongaren. Dr. Isi, jirani yangu hapa hapa Kandui. Tulimuzika kule Ikolomani. Dr. Inyangala. Dr. Luciola. You know it takes about 30 years to train a doctor to become a consultant. Na inakuja inapita na yeye. So watu wetu, we need you, we value you, we love you. Please protect yourself, because God protects those who protect themselves. Mukalama bo corona inombo khani yabi ilavaluala atabala mibi rasanabu. So we linde, we need each other. Father, thank you for inviting. Musigome, kwa sababu mukigoma sasa hivi watu wetu watakufa. But I want to challenge the county governments. Kwamba ni jukumu lenyu kunegotiate na madaktari wasiende kwa mgomo. Tafadhali bwana Wangamati, bwana Oparanya, bwana Ojamong, muende mkae na madaktari wasiende kwa mgomo. Because sisi kama ma senators tulipitisha pesa mingi sana ikuje fight COVID katika counties. So it is your responsibility kutumia hiyo pesa kuhakikisha watu wako na masks, watu wako na sanitizers, hospitali ziko na PPEs. Mimi ningependa kuomba sana magovernors wa Western Region, protect our people. Hata hii siasa, kama watu wetu watakuwa wamekufa, hatutapiga hata hii siasa. Tafadhalini, nimesikia kuna sheria ati ukipatikana huko nje kama una mask, unalipishwa shilingi 20,000. Ningependa kusema hiyo sheria is very punitive.
mtu ambaye haezi nunua mask ya shilingi 20 haezi afford 20,000 fine. So mimi ningependa county government, if you can invest in enough masks, ukiona mtu ana mask patie yeye mask, tusaidiane hivyo watu wetu waeze tunzwa wakati huu wa corona. So I want to urge the doctors and the health workers of Kenya, tafadhali musiende strike kesho, mujaribu mungoje tutatue hiyo shida, so that as we move forward as a healthy nation.